Niliona mtu anapaka wa mama mafuta kwa what is causing this drama in the churches? Analingana. Mwanamke analingana. So sasa ujolaje kutembea? Sasa hey, in the mighty name of Jesus Christ. Nataka nione. In the mighty name of Jesus. Talk in the name of Jesus. Talk in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Wanasema mara kwa mara jiite kamkutano. Ujiite kamkutano. Uangalie what is the cause of this? Ni nini hii inasababisha kushindwa kwangu? Ni kitu gani kinasababisha nishindwe hivi vita? Kila mara tukikutana tunataka kufanya deliverance. Ni sawa, hiyo pepo atatolewa. Ukashukua. Umeenda wapi kwa sababu nimetia mambo yote? Ukamdanganya aje? Kwa nini? Hii mchukua. Nimemwacha. Ndio nakuuliza. Nakuuliza wakati nenda kwa mganga, ulipakwa dawa? Ulipakwa dawa? Na uniambie haraka kaa. Ndio tusikosane. Ulipakwa wapi na wapi dawa? Akapaka huku nipendeze. Lakini mimi nimeathiria. Haya ndio huyo. Yule sana anapendeza. Yule sana anapendeza. Yule anapendeza. Yule anapendeza. Yule anapendeza. Yule anapendeza. Yule kama anapendeza. Yule sana anapendeza. Hao anapendeza. Ina maisha ni mafisa. Ukashukua mwanamume wa wenyewe. Ukashukua. Umeenda wapi kwa sababu nimetia mambo yote? Haya, ulipako nao wapi na wapi? Nataka umalize. Maliza kila mahali. Karo, niambie. Karo, kabla umeisha. Na kabla uende, acha rushika mwanamume wa wenyewe. Hutaki doa ya huyo mwanamke. Analinga. Analinga. Mwanamke analinga. So sasa, uliolaje mwanamume wake? Alinipeka na gari, akapendeza. Na sasa, mwanamke wake anaomba. Nimeamua nimemwacha. Katika Yesu. Sasa utaachilia huyo huyo mwanamume. Sijamshika. Na kwa mganga, ulienda na nini na nini? Pesa. Pesa gapi? Ulienda na pesa gapi? Niambie haraka. Peke yake. 2000. 2000 peke yake. Only. Yes. Ukapea mganga. Yes. Mganga akakupea nini na nini? Zote. Mganga akakupea. Aliniambia nipendeke. Upendeke. Hakukupaka dawa. Iliisha. Imeisha. Imeisha. Hapana, mganga kwanza alipaka wewe dawa. Alipaka. Aliniambia tu enda, hivyo akikuona tu atakutamani na atakuwa kwako. Na dawa ilikuwa ya sabri gani? Alikuwa anasema sasa ni vizuri ni kuwe limependeza. Nikikaa na yeye kwa gari atanipenda. Alinipenda hivyo bure. Bure. Na nimeamua kwenda. Sasa kaa utaachia bwana yale yenyewe. Kwa hivyo kayuka bibi kake kanaomba sana. Bibi kanaita Mungu. Mwambie niendelee kumtumikia Mungu. Bwana amenikomboa. Umeenda. Umeenda. Utatembea. Utatembea ukienda. Utatembea. Aya. Ndio hiyo miguu yako. Acha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Sasa hii in the mighty name of Jesus Christ. Nataka nione ukienda katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Nataka nione ukienda in the mighty name of Jesus. Aya sasa.
Hiyo miguu iko inaenda kwa waganga. Hiyo natoma. Tembea in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Hiyo sasa. Tembea in the name of Jesus. Toka hiyo sasa. Tembea in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Hiyo ni ile kwa waganga. Hiyo ni ile kwa waganga. Toka pepo. Ikaja kwa na wenyewe. Toka pepo. Wewe mnyang'anyi wa Bwana wenyewe. Toka pepo. Ile maisha in the name of Jesus. Toka pepo. Hiyo sasa. Toka pepo. Hiyo toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toa yote in the name of Jesus. Toa kile kitu. Toka pepo. One, two, three. Toka shetani. Wee.